Waziri, majibu kwa kifupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mama Msongozi kama ifuatavyo. Lakini kwanza nichukue fursa hii nimpongeze sana kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye tasnia hii ya mazingira, hasa swala mabadiliko ya tabia nchi. Hivi karibuni nimemshuhudia katika vyombo vya habari akiwa anagawa mitungi zaidi ya 2000 ya gesi, lakini nimeshuhudia akipanda miti, maana mimi nilishiriki kule mkoani kwake kwenda kupanda naye miti pamoja. Nimpongeze sana mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ya kutoa elimu ipo na ilishaanza na ipo endelevu, na hivi tunavyozungumza tunaendelea nayo. Tunao mpango wa kuendelea kutoa elimu swala zima la masuala ya usimamizi wa vyanzo vya maji, hasa kwenye changamoto ya kuzingatia sheria ya mita 60. Hii imekuwa ni changamoto sana, kwa hiyo tunaendelea kuitoa elimu. Lakini swala zima la utunzaji wa taka na uhifadhi wa taka, kwa sababu bado imekuwa ni changamoto na bado wananchi wengi hawajafahamu kwamba taka ni fursa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tunayo jitihada ya kutoa elimu katika swala zima la upandaji wa miti na masuala mengine ya kuishughulikia miti, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanapanda miti lakini kwenye kuishughulikia imekuwa ni changamoto. Lakini utunzaji wa fukwe na visiwa, kama mnavyojua, bado kuna changamoto ya bahari kwa zinakula visiwa na hatimaye visiwa vile vinapotea. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi waweze kufahamu hilo. Huo ndio mpango tulionao katika elimu. Lakini kwa upande wa kutoa miti bure, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tumekuwa tukiuza baadhi ya miti kama kupitia taasisi inayosimamia miti, ingawaje kuna baadhi ya miti ambayo ni ya kimkakati, huwa ni miti ambayo inatolewa bure. Sasa niombe tu kutoa wito kwa taasisi zote ama watu binafsi ambao wanatengeneza vitalu kwa ajili ya miti ya kupanda, basi waone namna ambavyo wanaweza wakawasaidia wananchi kuweza kupata miti bure, kwa sababu huwa inauzwa kwa sababu ya kushughulikia na gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru. Mheshimiwa Fatuma Taufik. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Nini kauli ya serikali katika kuwashirikisha wanawake, hasa wale wa pembezoni, katika kuandaa mipango na mikakati ya kukabiliana na tabia nchi? Majibu kwa ufupi tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja miongoni mwa jambo ambalo serikali haimuachi mtu yoyote ni swala kupambana dhidi ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa sababu tumegundua kama serikali kwamba moja miongoni mwa watu ambao ni waathirika wakubwa wa athari ya mabadiliko ya tabia nchi ni wanawake na watoto. Na ndio maana Mama Samia Suluhu Hassan akaja na mkakati na sera ya masuala ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kumnusuru mama na binti na mambo mengine ya kimazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru. Tumeikosa kazi moja ambayo ilitakiwa tungeipiga mno, ingepiga wiki nzima. Jana si mimi mwenyewe nilikuwa na dharura ya kifamilia, kwa hata siku nilikuwa juzi ile nilitaka ndo tuorganize ili